Kitu ya kwanza ningetaka kusema hii imeonyesha maturity ya na the independence of our judiciary system. Na ni vizuri hii imedhirika wazi. Sisi wale tulikuwa kwa upande ule mwingine tulikuwa tunasema hii process haikuwa ya kiharali, imetokea wazi na mchana ya kwamba hiyo timu ilikuwa ya matepere. Process ya kupandirisha katiba ni sawa, tunaweza pandirisha katiba, lakini kuna process ile sisi tungefuata tukiwa Kenya wote, na vile tungefanya public participation, vile all of us tungekuwa involved in civil society, churches, walimu, kila watu, business community, wakulima, sisi wote tungeulizwa ni vipengere vipi ama ni gani na gani ile tunaona yetupeleki vizuri ya 2010 constitution. Lakini watu wawili walichukua hiyo jukumu na kundanganya wa Kenya akiwa Uhuru na Raila ya kwamba hii BBI ni ya kutusaidia. Yes, lakini process haijakuwa sawa sawa. Hapo ndio kwa sababu kuna vitu kweli tungetaka tuangalie tuone tutafanya namna gani tukiwa kama wa Kenya. Ama vile vitu zile vipengele zimefanya hii constitution isiwe isifanyike isisaidie wa Kenya. Those clauses. Lakini sasa wakati hao walichukua wawili na wakasandrain one side. And of course the deputy president William Ruto akisema tunjaribu kufanya hii tuone kama tutasaidia wa Kenya, nao wanasema nia yao ilikuwa tu ya kugawa viti. Let me say this kwa ufupi, lakini sisi tumeokolewa na koti na tuko na imani kubwa sana na koti, na sasa ndivyo tungesema hata Raila na Uhuru wawe na imani na koti. Tukishinda Raila akubali aziende kwa street, kwa sababu tutamshinda. Uhuru afanye namna gani tutashinda Raila? Ai, ako na macho anaona, ako na masikio anasikia. Hakuna kitu inaitwa BBI. Katika hakuna kitu inaitwa BBI. Nimekuambia from onset, hiyo ilikuwa utabiri. That was conmanship ya Wakenya na wamekataa. Wakenya wa jana sio wa leo. For 58 years Wakenya wamekaliwa na wakubwa na wamekaliwa na jamii fulani, na Wakenya wamekataa. Hii ni dunia ya hazards. Ikiwa if you can't beat them you join them. Wacha watu wakuje upande huu. Hatuna shinda na Uhuru. Shinda ile tuko nayo kubwa ni kutupea kiongozi wa opposition atuongoze. Yule alimpeleka Higi na chain na nyororo akiwa amemfunga wakiwa na Ruto. Huyo ndio sasa anatuambia ni rafiki. Sio rafiki wetu. Wacha tumalize uchaguzi, tutawaita wakiwa kama marafiki. Hatuwapeleki Higi sisi. Sisi tutawaita tufanye kazi. Iko namna hiyo.